So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo. That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59. Naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi. Wengine ni watoto wa Sererak. Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshi. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is a mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hawa. Hawa watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea. Mpaka ufi. Ama utuma. Wanakuambia what their hearts are feeling. Hawa watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote. Tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi. Wanabomolewa kama wanyama. Tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini. Kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi nikaje kashagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi. Nikamuuliza rais, unanijua vizuri mimi. Nikasimamie watu wabomolewe. And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti, ukitubana kwa dola zile watu wanasema isisomwe. Sasa uko kwa kiti ndio, lakini raia wana wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are burdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. Murake da ginya weti agira kame. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Na ndio nikamuuliza rais wakati huo, nikamuuliza rais, sisi tulisema mambo ya mama mboga. Saku hizi hakuna mtu anamtaja. Mambo ya boda boda hakuna mtu anataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Mungu chini ama Mungu juu? That is the issue. Those were the issues. Those are the issues I was telling the president. Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia mahadi mingi sana. We promised them a lot of things, but we are doing the exact opposite. Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa and extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama. But I was just being truthful. I spoke about all those things because I'm a truthful person. Na diyo ni merifaa president kwa hiyo verse of the Bible. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. Nimeona pale hebu anaingilia kijana anaitwa Mkunji. Ati ameambiwa ati alileta watu ya kupiga kelele. Sasa nauliza na Wakristo wa hebu walikuwa wapi? People are living in denial, cheating the president. No, they're just lying to him. Nimeona governor hapo hebu anasomea watu wa hebu kama watoto. Ati kwa sababu wameongea what they feel from their heart. Wewe governor, heshimu watu wa Embu. Let people express themselves. There is a freedom of expression. Sasa nimeona jana wanataka kuingilia huyu Nyoto. Ati ndiye alileta watu pale kwa mazishi. Because people are living in denial. Instead of saying your condolence message, haitakikani hapa. So there is a problem. Find out what is the problem. Kuja Murang'a uulize iko shida gani. Si ndio? Lakini sasa kuingilia huyu Nyoto ati ndiye alileta watu, ameleta nani?
you know the culture.